Mambo vipi mtazamaji, ujambo na karibu. Mizozo, mipasuko mipya ikiendelea kuonekana ndani ya mrengo wa Azimio Umoja wa Kenya, huko viongozi wakuu wakianza kurushiana cheche za maneno hadharani baada ya uchaguzi mkuu kuweza kukamilika na Rais William Samoei Ruto kuibuka mshindi. Mapya pamoja na yaliyofanywa kwa giza na kuweza kufichwa yameanza kufunuliwa ili kila mrengo usiwe kulaumiwa. Imeweza kuwekwa wazi kwamba baada ya uchaguzi wa Agosti 9 kuweza kukamilika na mrengo ambao rais mstaafu alikuwa anaunga mkono kulambishwa sakafu badala ya mwenyekiti huyo wa Azimio Umoja kukaa pamoja na kuweza kuwakumbatia wenzake wa Azimio Umoja wa Kenya, ameamua kujitenga baada ya kutekeleza mishoni yake moja aliyokusudia kufanya. Jeremia Kioni amefichwa hapa kuwa na mrengo unaoitwa Azimio Umoja wa Kenya, bali waliweza kujumuika pamoja wakiwa na lengo la kufunga bao moja tu kuwatawanya viongozi wa Azimio Umoja wa Kenya. Baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupokezwa kitita chake cha pesa kipindi cha kuapishwa kwa rais William Samoei Ruto, kiongozi huyo tangia tarehe 13 Septemba hajawahi jitokeza kuweza kuzungumzia chochote kinachohusu chama cha Jubilee ama mrengo ambao yeye ni mwenyekiti wa Azimio Umoja wa Kenya. Mtoto wa Kenyatta ambaye ni mwanzilishi wa taifa la Kenya, baada ya kukaa nyumbani kwa mwezi mmoja kutokana na kustaafu kutoka kwa uongozi wa taifa, aliweza kukumbatia kazi aliyopewa na mrithi wake ambaye ni Rais William Samoei Ruto ya kuleta amani katika kanda la Afrika Mashariki kwa mataifa kama vile Ethiopia pamoja na DRC. Mtoto wa Mlima Kenya siku hizi yupo njiani kupitia angani akitumia ndege la kijeshi, akijiunga na viongozi mashuhuri kwa vyakula, akisuluhisha migogoro ya amani, huko kando yake kinywaji cha dhamani kubwa kikisogezwa. Sasa imebidi wale ambao walikuwa wanalia kwamba bwana Uhuru Kenyatta angeunganisha muungano wa Azimio Umoja wa Kenya kuipa serikali ya Rais William Samoei Ruto pressure kutekeleza masuala muhimu kwa Wakenya, wanapaswa kuangalia jinsi kiongozi huyo wa zamani aliweza kufakamia ajira aliyopewa naye Rais William Samoei Ruto na kuwasahau. Haya yote yameanza kuchipuka baada ya katibu wa chama cha Jubilee ambaye ni bwana Jeremia Kioni kudai kwamba deni ambalo Raila Odinga aliwataka waweze kumulipa waliweza kumulipa na kumalizana, na nikiweza kumnukuu Jeremia aliweza kusema hivi: deni ambalo Raila Odinga alitaka tuweze kumulipa lishalipwa. Kwa mara ya kwanza Raila Odinga alinyakua kura nyingi zaidi kutoka Mlima Kenya ambazo hajawahi pata tangia alipoanza kugombea kiti cha urais hapa nchini, na ni wakati sasa kila mtu aweze kusonga mbele, aliweza kuhoji bwana Jeremia Kioni. Matamshi hayo ya bwana Jeremia Kioni ya kusonga mbele kwa kutaka kuweza kujiunga katika mrengo tawala baada ya Raila Odinga kupoteza uchaguzi mkuu na kulipa deni alivyodai, yameweza kuleta joto la kisiasa hapa nchini, hadi katibu wa chama cha ODM bwana Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta wa Nairobi kuweza kujitokeza na kuweza kumkosoa bwana Kioni vibaya zaidi Ijumamosi kupitia kwa mtandao wa Twitter. Nikiweza kumnukuu bwana Sifuna aliweza kusema hivi: ndio, baba alipata kura 1490 zaidi kutoka kwa Mlima Kenya kutoka kwa zile ambazo aliweza kupata mwaka 2017 kipindi cha uchaguzi, ila ahadi ilikuwa 40% ama ukipenda kura milioni 2.4 kutoka Mlima Kenya. Chama cha Jubilee kilimpa Raila ahadi kubwa kubwa, ila wakaleta vumbi tu, ambapo hata tuliweza kuwapa mpaka nafasi ya mgombea mwenza wa Raila Odinga kutoka Mlimani pamoja na chama cha ODM kuacha kutomsimamisha mgombea yeyote wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi ili kuweza kumuunga mkono Paul Kapigade wa chama cha Jubilee pamoja na kupewa 50% ya serikali endapo tungeshinda. Msiweze kutobeba bwana, Sifuna aliweza kuhoji. Vita hivyo vya kurushiana maneno baina ya viongozi hao vimeweza kuvutia Wakenya wengi kuweza kutoa maoni yao ambayo ni chanya pamoja na hasi. Nikiweza kuangalia maoni ya mmoja hapa anayeitwa Okia aliweza kusema hivi: hichi si kitu cha kwanza kutokea,
Hicho ndicho utokea kwa vyama ambavyo vimeweza kupoteza katika uchaguzi mkuu. Mfano, chama cha KANU kiliweza kudidimia baada ya uchaguzi wa mwaka 2002. Na Kikenya kiliweza kudidimia baada ya kupoteza kuelekea kwa chama cha PNU, na hiyo ndiyo migogoro ya kindani tu. Chama cha UDA cha Rais William Samoei Ruto pia wangetengana na kuweza kudidimia iwapo wangepoteza uchaguzi mkuu. Hiki ni kitu kimoja tu ambacho kinaonyesha kwamba viongozi wetu wapo kwa maslahi yao wenyewe. Huyo ni Ukia aliweza kuhoji kupitia kwa mtandao wa Twitter. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hii hoja nzima ya viongozi hawa kwanza kurushiana cheche za maneno kupitia kwa mitandao ya kijamii? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni kupitia kwa kitengo cha comment section. Usije ukacheza mbali, zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.